ya kutosha, every farmer will get the correct fertilizer. Na wale watu wachache, kwa sababu kuna wakora ambao wanataka kuhujumu hiyo kazi ya muhimu ya kuzalisha chakula, nilisema na narudia nikiwa hapa West Pokot, hawa watu ambao, kuna kampuni moja inaitwa KEL sijui nini, nimesema hawa watu, number one, kama kuna fertilizer mkulima amenunua na sio correct, huyo mkulima lazima akuwe compensated, apatiwe fertilizer ingine free of charge. Na wakora wote mambo yao ni matatu. Ama tulikubaliana namna gani? Si mambo ni matatu? Wakora wajipange. So, na mimi nataka